Na mimi leo nimekuja kushirikiana na president wetu hapa, and I'm glad I came because ile mambo tumeambiwa na bishop reminded me of somewhere else we went, and I'll quote our president, and you are preached for tukaambiwa kuna siku wale wafuasi wa Yesu walikuwa wanavuka bahari na alikuwa amelala, mawimbi kazidi na wakamuamsha. Na walipomuamsha aliwauliza, don't you have faith in me? And that's what I want to tell Kenyans. We look for this government with a plan. And our president, because he's still there, he's still working with a plan, sisi tunajua, tuko na faith na yeye. And he will deliver.